mechi lakini. Hey, pause. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. My good name is Joy Modern if you're new here. And guys, kama mlivyo jionea, kama mlivyo sikia, ni kama Kenyan Goliath. Nata si kama, Kenyan Goliath hayuko soko. Kenyan Goliath ashanya kuliwa. So guys, hapa mnavyo waona, walikuwa pale TikTok live and walikuwa nongea na watu hapa na pale. And guys, wakiulizwa maswali and uyo demo akaulizwa maswali, akaulizwa mbona anataka kumtumia kipesa, mbona anataka kumkulia pesa ama kumtumia for fame. Na yeye akasema kuwa ana pesa zake, yeye hamtumii Kenyan Goliath for fame ama pesa, yeye tu anataka kumtumia pale kwa kitanda, ama tu place yeye anamtumia ni pale tu kwa kitanda. So guys, watch till the end and don't forget to subscribe. Oh God. Okay, jana wenu mumriacha kunita Delila. Ukijana wenu nawekea vizuri, nawekea vizuri sana, nawalindia munipe siku kidogo tu niwalindie. Huyu kijana, huyu mluya wangu huyu, eh? Siku kidogo tu mngoje matokeo. Eh? Mngoje matokeo, nawachungia. Simtumii ni wenye mnasema namtumia. Just ask him. Me, I have my own money. I don't ask him even for a single coin. So watu wenye wanasema namtumia, sijui namtumia aje. Maybe kwa mechi, lakini lakini kwa pesa, no. Simtumii kwa pesa. I have my own money. I don't use him. Tumia kwa famous. Mwenye hanijui, then ya hajui jenini. Sisi mtumia. Mi kwanza nataka songe. Aya akue Hollywood. Afike huko Hollywood, eh? Akue huo address wa Hollywood. Kwanza. Asonge akue mtumia. Yani, eh? Nikue, eh?